Katika heka heka mtaani tunaenda mpaka mahali kunaitwa Gatanga. Peter Kenneth. Where Peter Kenneth was the MP once upon a time. Mm-hmm. Sindio? Yes. Mm. Naweza taka kujua ni nani MP sai Gatanga. I'd like to know. Because I hope he's doing something. Kabla Peter Kenneth... Can you imagine? Maybe... Okay. Kabla Peter I reserve Kenneth, my comments. Kabla Peter Kenneth atoke huko. Mm. Ajichoche na ile kiti ya president 2013. Mm. Alikuwa amefanya mambo. Yeah. Ah, sino wanda tubado tunamkumbuka Peter Kenneth na huu mwingine hata tumkumbuke. Imagine that. You should always do something. Lakini najua watu wa Gatanga wanamjua MP wao. Either way, Gatanga, katika one of the towns there, ninasahau jina. Sijui kama ni Mathioya. I think ni Mathioya. Mathioya. One of the towns hapo tu, area tu za Gatash tu hapo tu. Nilipewa story ya mzee moja ambaye I think he should fall under the category of superheroes. Ki Batman hivi. Mm-mm. Captain Man. Ki Superman. Superman. Mm-hmm. Ama, Superman. Ki Superman ama ki Captain America hivi. Yule mkali, Iron Man. Ki Flash. Iron Man si mkali. Iron Man ni superhero juu yeye anavaa suti. Superhero ule origi, ni ule akona power zake. But not an alien. Yeye ndio Nomare. But not an alien, a human being, so Batman. Hata Superman. Superman ana alien powers. Hata Batman si anavaa kama nini? But he doesn't have alien powers. Yeah, but Batman anavaa kama suti. Akitoa hizo masuti anaweza shikwa makahasho mbaya mtaani. Wacha nikwambie ule superhero origi. Okay sawa. Tuende na Captain America. Uyo Captain no. America havangi suti. Number 1. Ana shield. Lakini havangi suti. Akikushika kahasho yake kweli. Umeona ya kwanza ile Captain America ya kwanza. Ile alikuwa kakondere. Alikuwa mkonda hivi. Wacha na Harun. Harun Amerona. Alikuwa mkonda. Mkonda. Ako kajamaa. Alafu akaenda, alikuwa anajaribu kuenroll kwa jeshi. Jeshi zinamkataa. Oh, I should look for it then. Mm, jeshi zinamkataa. Captain America ya kwanza, zinamkataa. Alafu sasa, akaenda kakutana na jamaa akamwambia, mimi nitakusaidia. Ndio ukuwe jamaa umundo strong. Mm. Akamdunga vitu. Aha, hakumdunga anything. Alipotoka juice akapiga sipu. Wah! Wacha jamaa kuwe. Sai anapiga ngwa risasi. Tiao, inapiga tiao. Hakiana. Na hajavaa suti. Wacha na Rambo. Rambo alikuwa na hepa bullet. Yeye hatorokangi. I know there are so many who are wondering, who is Captain Man? Who is Captain America? Captain America. Superman ni nani? Batman ni nani? Get in the mix. Tafuta hizo movie we can watch. Iron Man ni nani? Wewe inaitwa Sabalheri tunakujenjarusha in always. Thank anyway. You very much. Uh-huh. Sasa huyu mzee anafa afall andio kategori ya kina Captain America, Batman, ama Wonder Woman. Ama you seen me fungita. Wonder Woman. Kadi. Umeona trailer? Nimeona trailer. Ah ile naye ni mofa. Kuna Wonder Woman, Supergirl. Hizo zileti. Wonder Woman ndio mama yao. Unasikia mpaka haitwi Wonder Girl. Ni Wonder Woman. Aule leli mama yao. Anyway, itake itoke. Either way. Huyu mzee anafall sasa under hiyo category. Kwa sababu anakuanga na kaduka. Katika, superhero. Katika ile tao. Sasa ile duka yake, akapatiwa information. Ya kwamba, no, hata si information. Watu wakakuja, wakatoa mabati. Usiku. Kwa nyumba yake. Duka. Duka lake. Wakang'oa mabati. Moja. Wakaanguka nda. Mm-hmm. Sasa walikuwa nazipitishia kwa mabati. Vitu kwa duka. Ule anachukua kiwa juu ya mabati, anapatia mwenzake yako juu ya mabati, yako mwenzake juu ya mabati, yako mwenzake anachukua, anateremsha chini. Ushaniona? Ule ako ndani, anachukua kitu kingine, anapatia yako kwa mabati juu. Huyu yako hapa, anachukua, anapatia huyu, huyu akichukua, anapea huyu yako chini. And they form the line. Ilikuwa ni chain. So vitu zilikuwa zinatoka ndani, zinaenda juu. Zikienda juu. Kutoka chini, kwenda juu. Kianjela Chibalonza. Zilikuwa zinatoka chini, zikienda. Zikienda juu. Lakini ya ziko zinakaa juu, zilikuwa zikitoka chini, zinaenda juu. Alafu zinashukishwa chini. Zinapitishwa, zinashukishwa chini. La zina umeria. Sasa. Ikakuwa ni safari ya pili amefanyiwa hivyo.
Anashindwa watu wanaingilia wapi? Anashindwa watu. Eh, kwa sababu naye si wabaya. Mm. Walikuwa wanamrudishia mabati. Eh, si wabaya. Mm. Wanarudisha mabati wanagongana. At least kukinyesha zile vitu wamebakisha kule hazitapata ma which si nyingi lakini hazitapata maji. At least na duka pia haita flood. Ni kweli. So walikuwa wanarudisha mabati. Wanapigilia kale kamsumari kalikuwa. Mm. Wanateremka. Majamaa wanainua. Mm-hmm. Safari ya pili? Ya pili. Mzee akasema hapana. No. Akaambia bibi, kale ka kitanda kangu kale ka safari kalienda wapi? Mm. Kwa sababu kitambo mzee alikuwa anafanya hii kazi ya tours. Mm. Tours end. Kwa hiyo ana kile kitanda unaweza kukakunja hivi. Hiyo. Mm. Alikuwa kitambo alikuwa anazungusha watalii wazungwa. Sasa alikuwa na kitanda kake alikuwa ka spring. Mm. Anakafanya nini? Anakakunjua hivi. Anakakunjua hivi analala. Mm. Akauliza bibi, kana kakitanda kangu ka springi kalienda wapi? Kakularia. Bibi akamwambia nilikaona kwa store, akaenda kakatafuta kakatoa. Kako kakitanda kabaya. Kageuka tu kwinyo. Akaenda kakatafuta, akaenda katafutia mattress yake, bibi akampatia na blanketi. Jioni kitu 5. Ndio walikuwa wanabishana na bibi. Na bibi kwa duka kwa mlango wa duka. Mm. Bibi anatoka kwa duka, bibi anashinda pale mchana. Mm. Jioni 5 anabisha, bwana anaingia. Bwana anaingia. Mm-hmm. Bibi anaenda nyumbani. Eh. Mzee anatulia. Mm-hmm. Anauza mpaka kitu saa 3 anafunga duka. Anafunga duka. Shop closed. Eh. Mm. Lakini hatoki. Okay. Anafunga mlango la ndani. Eh-he. Anakunjua ka springi. Eh-he. Ana relax hapo. Anatulia. Sasa ni kutegea. Hawa wa, na alikaa. Yeah. Alikaa karibu wiki na siku kadhaa. Every day hatoki pale. Mm. Wanabishana jioni na bibi. Mm. Mpaka bibi akaanza kumwambia hawa atarudi, rudi nyumbani mzee. Mm. Huyu kupigwa na baridi. Ninapigwa na baridi sana mzee, ninalala. Ninapigwa na baridi. Mm. Rudi, oh sweetie. Honey, soka musie. Rudi nyumbani. Bwana anamwambia hapana. Hawa watu ninajua. Mm. Kwa sababu mtu akionja asali. Hata unja mara moja. Anataka anga arudi hapo. Hapo hapo. Anaona mpaka akikumbuka kazali vile kana nyuta zinaanza. Nilipata place ambapo anauza original asali nitakushow. Ni mahali ya. Hiyo nakwambia. Just the thought. Nyuta zitakumwaika, zitakudondoka pu. Asali ni nzuri bwana. Unajua kuna asali unaweza onja. Lakini sikupenda kwako. Sikupenda kwa bwana damu. Utaonja asali sikupenda kwako. Ndio nasema kuna anasema yani kuna asali unaweza onja hivi sikupenda kwako. Ukifikiria unapata tu yani mate na mwagika. Hata unajaribu kupanguza ila kata haishi. Oh Jesus help. Take the wheel. Nitakuonyesha hiyo place hapa Masai Market wanauza ile original. Na labda wa karibu na mwenzako wote mwagike hivi mubagikie aza kuuliza hiyo. Aza kuuliza hiyo ni nini? Ni mwagike. Wait, let's go back to Gatanga. Oh my God. Aza kukuuliza hiyo ni nini bali mwagikie. Mbidi ya sari gine nilikula mahali. Ndiyo nimefikiria saa hika. Nika mwagi. Nyote zika nidoto. Nika kubagi. Nika kubagi kia bati mba. Oh Lord, is it hot in here? Tumbo. Ama ni AC ya jashwa. Ni tumbo inauwa. So mzee kasema hawa hizi wameonja asali. Wameonja hii asali. Mm. Na wanaweza. Ya vitu vya bure. Na wanaweza taka warudi. Warudi. Akasema hapana. Hapa sitoki haraka. Hata heri nipige mwezi nga. Nikihakikisha kila siku niko wapi. Hapa hapa. Wacha hiyo siku ati bibi alikuwa anamwambia sirudi. Mm. The following day. Usiku. Ndio. Mzee amelala tu. Kitu saa 6 hivi saa 7 inaenda. Anajiekelea tu pale kwa kaspringi. Akasikia kana. Kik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 
Umesikia Waiguru? Waiguru. Yaani umepanda uko juu, uko juu. Waiguru. Waiguru, yaani uko juu. Uko juu. Uko juu. Eh, ni da Kenya. Umefika? Nimefika. Rata nyudo. Ah, eno, ndio hii. Akapewa nyundo. Ile upande huu unagongo, upande huu wa kutoa nails. Eh, sasa si saa hii juu ndio wamefika. Anahitaji upande wa kutoa. Wa kung'oa. Eh, so unajua kana kuanga hivi. Kana? Kana ng'oa. Eh. Sasa tu waigongeleshi sana kuzi watarudi. Watarudi, yeah. Wapigangi ya tinganga. Wanapiginianga tuka msibari kido. Kaka. Jua, in a couple of weeks. We'll be back. Na mzee atakuwa ame-restock. Ame-restock. Bas, si wakarudi. Sasa mzee alisikia ya kwanza iking'olewa. Ile akasikia, he. Neke. Akatega sikio. Akasikia kaka kaka kaka. Kasema kaka. Akocho. Kakunja kitanda. Ka spring. Akaweka kando. Hiyo ni mattress. Kredi mkate. Kwani alikuwa ameweka karibu na kitanda? Para si i area si anadimera mali watazianguke juu ya mkate. Okay. Si anapia amepima akaona mali watanguka. Mali watangu? Akasukuma kreti ya mkate. Akaweka hapo kando. Hiyo ni ile beri. Ile beri alikuwa amefungua jana ya unga. Ya unga. Kai yes. Na unga vile ni ngumu kupata. Songesha hapo kando. Akajenda. Na akakaa hivyo. Anaongojea. Na akidondoka tu moja, you deal with him hapo hapo. Sasa ile kitu ambayo mimi vile nilisikia hii story ni ati akiwangoja hakuwa na any crude weapon kwa mkono. Aliwangoja hivi. Sinikuambia kuna hii kofi ya discipline na kuna hii ya madhara? Ya madharao. Yeye alikuwa anaongoja na ya discipline. Walikuwa wanafanya tu kudondoka, hawaiki ngazi. Ngazi ya nini? Wana jump in. Si unaingia hivi pole pole alafu unashikilia ile. Alafu you just mali, drop in. Mali, mabati inapigiliwa siku na zile beam. Beam, mbao mbao. Za roof. Si unashikilia tu na teremka nayo, alafu unajiachilia, unaanguka hapo. Soft landing. Sasa alikuwa amewatege? Ametegea. Jamaa wakaanza akakuja. Akamuona anashuka tu. Haongei naye. Ni ako kwa giza. Jamaa akanguka. Hua, akapiwa. Mbaka! Moja. Akanyamaza. Alizirai. Ama kulala, usingizi. Akaanza kumoroto. Akalala pale. Usingizi bila kupenda. Si ya kulazimishwa. Ni ya kujitakia. Jamaa akalala. Mzee akanyamaza. Wale wanaitana. Buzia. Dongo. Jose. Kona na majina mangapi? Niki mtu huyo. Dararia. Jose. Jose. Jose niki. Jose. Sasa huyu akwapa juu akambia na wale wako chini. Shuka umwangalie. Igira. Olore niki. Ingie uangalie nini Jose. Igira u. Olore niki. Olore. Ingie uangalie nini? Nini? Niki kiruna Jose. Ah kujua mzee. Niki Jose. Uya kujua. Nini Jose? Uya kujua anasema dararia. Haongei. Wakawa bigira. Olore niki. Ingira. Ingira. Ingia uangalie nini? Na yeye pia mwingine. Nde. Mba. Usingizi. Hapo. Huyo mzee alikuwa anawaza makofi wala lala. Kofi. Anaogonga wapi jamani? Kofi wala lala. Unasema nini? Hawa kaanza. Kimu. Jose. Niki adwaya. Sasa hawa ni wale wawili wakochi? Wakochini. Mmoja akaambia mwingine. Panda. Kulikuwa na wangapi wamebaki nje? Wawili. Oh, there are four. So two in, two outside. Two washaingizwa kwa usingi. Wawili wako pale chini.
Sasa ule akopale au wawili wako chini. Mmoja akaambia wewe pande wende uangalie. Uangalie nini Kim na Jose ni nini? Leo wanatuharibia masaa bana. Ni nini wanaingia pale ndani wananyamaza? Ama kuna kitu wamepata. Ama wamefungua mlango eh. Labda kuna kitu wamepata kwa fungua mlango akaumeli. Hebu zunguka kwanza uangalie mlango. Kama imefunguliwa. Akazunguka akasukuma sukuma mlango akaona hii mlango haijafunguliwa. Akaitana hapo akiwa kwa mlango pande ule. Kim. Jose. Kim. Jose. Kim we? Jose tia iwana. Niki, Kim, Jose. Akarudi, akasema, mlango haijafunguliwa na wamenyama. Kwa hivyo kwa hapo ndani, hiyo kitu wamepata wanaikulia hapo. Huyu akamwambia panda, uende uangalie nini? Huyu akapanda, pale kwa kashimu pale juu. Kim, Jose, Kim we, Jose. Tigai, Niki, mwina wana muno, mkola utoto, nini? Kim, Jose. Akaambia yule kochini, nini nego igira. Wacha niingie. Wacha niingie. Yule akamwambia igira. Ingia. Na ukiwa kuto huko uambie waache ujinga. Sawa. Masaa. Nga. Mba. Usiingize. Yule kochini akaanza. Kim. Jose, Vini, kama, Vini, kama niki, Jose, Kimu, Jose, Kimu, kama, Vini, niki adwa, Vini, kama, Jose, Jose, Kimu. Uye kola pala. Watu walingi uko wala jawaza. Lazima kuna kitu kizuri. Oye lio na nikubaya. Aliola hata ngojea. Mzee akanyamaza, akangoja ule itane, akangoja, akasikia kumenyamazo. Akajua wameisha. Ni hawa ta? Wao watatu. Polisi. Kapigia mama. Mama, bibi sasa. Tekare ile, tauma na gari ile, utengere hare ya forithi, wae forithi ile, uke nao. Dena isi, mea haha theini. Akuja na polisi. Toka na gari kimbia pale kwa polisi, chukua polisi kuja na wa? Kuja na. Niko na waizi wako hapo wamera? Wamelala. Wamelala. Niko na waizi wamelala. Metoro, hii metoro. Wamelala. Wako singizini saa hii. Hai, wamelala aje, we wacha maswali, wendi polisi. We dea polisi, kuja na wao, wako hapo wamelala. Bas, waka kuja na polisi, mzee akasikia. Hao ni bibi, bibi akamuita. Hani, bibi, wethini, hii, igora, dena forithi, fungua niko na polisi. Mzee akafungua. True to his word. Ndio hao wamelala. Wangapi? Watatu. Polisi walimuuliza tu swali moja. Ulifanyaje? Walale. Ati ni kofi tu. Niwapiga kofi moja. Kofi moja moja tu. Wanalala. Akauliza aje? Kofi moja aje? Tulojo nilipatanga accident. Nikiwa kijana. Nikawekwa chuma. Guy. Sasa hapa ndani anakuanga na breastplate. Mfupa wa ndani ni chuma. Si mfupa. Mfupa ni mfupa. Lakini mfupa inakuanga imezungushiwa na chuma. Kiwolverine. Zilikuwa nakwambia ni hero. Kiwolverine. Alafu hapa sasa hapa bali didi, hapa bali hii inaitwa palm. Hapa kwa palm, alakuanga amewekwa chuma ndani. Hata haizangi kufanya hivi. Mkono huko hivi. Mkono unakanga tu hivi. Hivi. Haezi. Mkono uko tu hivi. Kwa sababu kuna chuma imetoka hapa, imekuja imeshikilia hapa. Joint. Kwa kisugudi kiwiko, kumbo. Breastplate. Iko upande wa ndani. Mkono inakaanga tu hivi. Hata akitembea anatembeanga tu hivi. Hata akikusalimia anasalimia gamba hivi. Mkono hizi kunja. Kukunja hapa atakunja. Maana yake imefika hapa. Lakini hapa ndio hafanyangi nini? Inakaanga tu. Hapa kwa wrist. Inakaanga hivi. Hii ndio alikuwa na deal lawa. Siliko wewe ni hero. Awe ni hero. Nalakwambia hiyo mkono ilimsaidia hiyo siku. Aliko kofi ngapi? Moja moja. Ilikuwa inawapatia usingizi. Chuma, chuma. Uzoga tanga nilifanya. I'd love to meet her. Lakini napata kuwa ndio heka heka tunapata kupokea siku hii leo.